say? And then, eh? What say? Nyamaza madam. Oh my god, what did I do to deserve all this? Bro, ile mpango yangu iko karibu kuivana. Oh baby, tunafaa tumtoe kafara. Ha? Wait, unataka kumtoa kafara Masai? Nani anatoa kafara? Sasa acha nikwambie. Babe, like serious. Acha nikwambie. Wewe goja. Unataka kutoa kafara? Me. Goja nikwambie, tulia bro. Babe. Sasa, wewe acha nikwambie. Let her just go. What? What is this, man? Why? Like, come on. Unanijua kwa nini? Unanijua mimi? No, you can't. You can't do this. Ebu simama. You can't. Ebu simama na huko. Utakunipushi. Nini ina happen, bro? Yaani unajua mimi? Eh? Oh my god. Sisi lazima tuoe mabibi wengi. Na kafara inakujia wapi kwa hizi? No, no way, no way. Huyu alinikatalia mimi. So najaribu kutumia njia nyingine ndio niwe mabibi wawili nitimize mila yetu. So kwa mila ulikuwa umeambia. Like serious, like serious, like serious. Wewe, what is this? Nini unaniplania? Unaniplania nini? Unanijua mimi. Nini unaniplania? Unaniplania nini? Unaniplania nini? Unaniplania nini? Eh, nini unaniplania? Unanifukuza mbona? Why? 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 Masai, mbona unataka kumtoa kafara za jamani? Eh, ndani hapa. Simama Masai, unajua hii inaweza ingia kwa serikali bwana. Simama. Yaani unataka kunitoa kafara mimi? Mbona unataka kumtoa kafara bwana? Nini nina happen? Simama Masai, simama bwana. Simama ni juu hata niko na simu yake. Kunifanya hivi. Eh, Masai bwana. Usijaribu kufanya kitu kama hiyo. Like serious. Unataka kumtoa kafara bro? Oh my god. Tarani timiza ajibu ame. Okay, hebu simama, niambie kwani ulikuwa umetimiza? Mwambie nisisogele. Eh? Mwambie akae mbali na mimi. Okay, kwani ulikuwa bwana unataka kumtoa kafara bro? Huyu alinikatalia. Nilimwambia lazima niwe mabibi wengi, ananikatalia. Twende. Hakuna mali naenda. Hakuna mali naenda. Tusumbuane. Tusumbuane madam. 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 Madam, simama. Simama madam. Kuja. Simama madam. Simama. Wewe sikuya shot. Bye, Masai, simama madam. Usisumbuane. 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 Kujeni. Usisumbuane. Niwache. Hello my good people, mazee karibuni sana guys to a new episode of Umbea. Guys, I know it has been a couple of days atuja post atujapatana, but we are so sorry. We had something else. I had lost one of my family friend, so we attended the burial tukapotea kidogo, but guys we are back, huh? So guys, thank you so much for checking up. Mmekuwa mkinipigia simu, mnaniza WhatsApp story kwa namna gani, mambo mingi pale hivyo, but bet you that lazima tutafute justice, tutafute the kid, tutafute kila kitu. So guys, as you can see, na uone vizuri sana, that those buildings over there, niko Pangani. I'm in Pangani, Nairobi County, right now as we speak. And tuko hapa because tuko tumeambililiwa kwa Masai. Na we were to go to Masai homestead. Akatupatia kifunguo, akashikwa, akondani pale hivyo. So nikatumio picha ya maid and I have it. So tumekuja tukiulizia, tukambio tukibita the main gate atatuona. Sasa but tumepewa picha yake, we have it here. And inaweza onyesha pia, sijui kama itatoka vizuri. We have been sent the picture of her. And let me show you, sijui kama iko hapa. Mm-hmm. Because tuminataka ashikwe pale hivyo, shughulikiwe mbili tatu, aende ndani, sio? So, where is that picture? That picture is where? So, guys, as I'm speaking right now, Masai yuko ndani, tulimandage akashikwa, na ako under investigations, nini, mavitu kama hizo. Where is that picture?
But I have it, I have it somewhere. Either it, if it is not in this phone, I have it somewhere. So guys, nataka to walk, tumeambiwa tupite hii ya nyuma, na naona kama nikiangalia sijui tupite kama director. Pite hii, because tumeambiwa sana sana, ametoka tu saa hii, pale kwa main road, pale, si kama unaonyesha pale, ametoka tu hapo saa hii, atakaingia kwenda kwa rafiki yake. So, nataka you come with me, jikama tutampata. Because we need to know Bona anafanyia watu namna hii. So guys, subscribe, like the video and share. Na kama uko Pangani tafadhali kuja unisalimie. Niko Pangani. Director naona kama ni huyu ama si huyu. Ni yeye. Uficha kamera ama? Eh? Ni yeye. Is it the same picture? Is it the same picture? Anakae? Mm-hmm. Yes? Mm-hmm. Anakae? Mm-hmm. Okay. Sijui utakaa wapi wewe usionekane. Yeah, subscribe. The suspect is here. Ready for anything. 6. Habari yako? Nzuri. Uko salama? Niko salama. Natafuta restaurant. Naweza pata hapa? Huko hakuna restaurants. Hakuna restaurant? Mm-hmm. Oh, nani unaitwaje? Kama nikuulize tu. Wewe ni nani? Mimi naitwa Kennedy. Kennedy? Kennedy. Kennedy. Kwani uishi huku kwa sababu unajua kuna restaurant? Siishi hapa. Naishi pale Pangani ile side ya nyuma. Sasa unajua stembe yangu huko sana sana. Ati side ya nyuma? Oh, huko hakuna restaurant? Hakuna restaurant. Natafuta tu restaurant hapa hivi. Nini kama naweza weka business. Una bibi? Ama una gas kwako? Kasa madamu ukiniuliza hivyo nitakwambiaje? Oh, unatamani kwa njoo kusalimia watu? What's your name? If I may ask. Mi naitwa Betty. Betty, are you a house help? Kama mimi ni house help, ama mimi ni, kwani mimi si ni mtu, mi naitwa Betty. Nalauliza, you a house help, maybe, like unafanya kazi ya nyumba. Yeah. Ama unaweza pata mtu anifanyia kazi ya nyumba. Unataka kufanya kazi ya nyumba? Ndio maana unatafuta restaurant tu. Bas. Mimi nafanyanga kwa nyumba. Nafanya kazi ya nyumba? Okay. Mtu nitamlipa vizuri. Yeah, no, sita kudanganya. Nitamlipa vizuri sana. Sasa hii sijui kama naweza kusaidia. Sijui mtu anatafuta kazi. Hauna msee yote? Sina msee yote lakini. Mbona nakaa kama nakujua? Mimi? Mimi unaweza nijua? Mimi najulikana kweli? Mimi? Ni wewe. Si ni wewe? Mimi nimefanya nini? Ni wewe. Nimefanya nini? Ni wewe umechukua Sami, si ndio? Sami ni nani? Sami huyu Sami. Si ni wewe nimewaona huko nini? Huko kwa nini? Huko internet huko. Si kwa mimi nitoke Kennedy. Sijui jina yako. Sijai kuona before leo, lakini nimekuona pale. Wewe nikuulize, unaishi pale kwa mama kwele gate ya mama Ngina pale? Ile mama Ngina court. House number 13. Wewe ni kama unanijua sana. Mko ukinichunguza? Nikuulizana tu. Unakaa hapo mama Ngina estate? House number 13. Sasa madam, tumekuwa tukikutafuta. Unanitafutia nini? For a while tu. Tumekuwa tukikatafuta because. Sami ni nani? Kwako? Sami ni boss wangu. Boss wako? Yeah. Do you know as we speak right now tuko live on air? Ati live on air? Kwani sina rights kwa hii nini? Kwa hii nchi yetu? Utaanza tu kuniweka on air bila kuniuliza? Yeah, tuko live on air because mimi nimekwambia natafuta kazi ya kuwekwa on air. Sasa unajua kitu moja. Uko under arrest by the way. Ati under arrest? Hiyo ndio kitu najaribu kukuambia. Ama is this not you? Under arrest ni nini hiyo? Huyu si wewe? Usiwe?
Ananifanana? Anauliza huyu ni wewe madam. Ananikaa sana. Huyu ni wewe. Sasa madam, unafaa tu ukoperate vizuri, tusisumbuane. Hapana. Tusisumbuane. Kuja. Hakuna. Usijifiche tena. Usijaribu tusisumbuane madam. Hapana. Ni kwa nini unanishika? Kwa sababu kitu moja, nimekuuliza kama unajua Sammy, right? Masai. You know Masai very well. Najua Masai. Namfahamu vizuri. Nimekaa na yeye. Yeye ni nani kwako? Ni boss. Ni boss wako, Do you see these cameras? Olive on here, madam. So tusisumbuane. Hapana. Hamwezi kuniweka tu on air hivyo. Lazima mniulize kwanza. Hapana. Nasema tuende kwa gari kwanza. Tuonge ukoperate. Tusimeona nimekuja na Rosa. Unajua unaweza niweka kwa gari na uamue kunipeleka niende mkauti. Tunaenda tu kwa police station. Hatuuzi yenyewe. Kwa nini unanipeleka police station? You know Masai has 3 kids, right? Nimefanya kazi huko miaka mingi, so nafikiria sijui. Okay, unajua kwa na wewe ni mfanyakazi wake, sio? Watoto wako wapi? Kwa nyumba. Kwa nyumba? Utatutolea? Kwa nini watolewa watoto wenyewe? Si hivyo utatutolea. Wewe kwanza tu unajua maana ya mtoto. Kwa hebu jiangalie vinyo unatoshana kuja kuambia watoto wenyewe. Watoto wenyewe unataka kuwapeleka wapi? Usisumbuane tafadhali. Unajua kitu moja, let me tell you something. Hakuna kitu unaniambia. Dogeni. Hakuna kitu unaniambia mimi na uache kunishika. Unajua walk through. Unajua you have the right to nini? Just walk. Right, unifaa kuja na huyo polisi hapa. Mimi siendi polisi. Mimi nakwambia tu. Mimi unanijua? Mimi unanijua? Mimi nakujulia kutoka wapi? Nimekwambia nimekuona. Ni kweli? Mimi sijai kuona. Haya, nimekujuaje mimi? Sijui, si ni kama mnanichunguza. Na ndio na maana nakuuliza mimi nimekujuaje mimi mwenyewe. Mimi sijui labda. Exactly. Sasa tu nikakujibu hiyo maswali yote pale kwa police station. Mbona mko kuja na polisi kama wananitaka hivyo sana? Unajua kitu moja, hatungekuja na polisi ungepotea. Nipotea kwa nini mimi? Mimi nakaa kupotea. Wewe mwenyewe mlikuwa involved na Masai ku sacrifice na kuuza watoto. Watoto wenu. Watoto wetu wa Mr. Zalia Sami mtoto. Wewe ni mfanyikazi, si ndio? Mimi ni mfanyikazi. Mbona usikoperate uende utuambie Masai umeenda 1 2 1 2 3. Unajua bibi yake Magi. Umeongea na yeye? Masai uko pale kwa station. Sina ametutuma. Sasa hizo maswali zote mnafahamu muulize mkubwa wangu, si kuja kuniletea kisirani mimi na nafani kinga watoto. Sisi tumetumwa. Sisi tumepita nje ya nyuma ndio tutokee kwenye pale. Juu tumeona tukiingia kwa kwetu tutapotea. True false. Mimi sipotei. Mimi napotea kwa nini nipotee? Do you know Magi? Najua madam. Najua madam. Ni madam, ni madam. Sasa mimi naomba tu tuende tu. Sina gari la kuja. Na yule director, yanyeshane. Show that car. Yule gari linakuja. Sina sasa wamekuja. Sasa polisi wenyewe walikuwa nasema wanataka wakuje. Ndio wale. So naomba tu cooperate, tusikizane madam, tusisumbuane. Sasa unajua kitu moja? Tutasumbua, umenipata sasa. Twende tu tukiongea. Unajua mimi kutembea sijakataa, nimepewa miguu. Si pia uko na yako? Tembea naweza kufuata, lakini mimi nasema hiyo maneno unakuja kuniuliza. Mbona uko mkali? Tu niulize maswali nikiongea. Wewe umekuja ukaniambia ati unatafuta restaurant. Tena unaniletea watu wa nini, unaniambia umeniweka on air. Wewe uone wewe ni mwongo? Unajua hii kesi imekuwa ikifuata siku ngapi? Sasa wakifuata, mbona wakukuja kunishika kama mimi niko na makosa? Unajua hii kesi imefuata miaka ngapi? Kuja hapa, nataka uonekane vizuri. Si mambo ya. Unajua hii kesi imefuata for how long? Ni sawa nyinyi simfuate, si nyinyi mko na time, mko na hiyo time ya kufuata. Mbona nakuwa mhash? That is my question. Kwa nini sikuwa mhash? Mbona nakuwa mhash? Kwa nini sikuwa mhash? Ndio nauliza, pita tu hata wapite. Yes, vite. Simameni tu hapo. Swali ni je, mbona nakuwa mhash madam? Mimi? Uko very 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 hash. Si mambo ya kukua mhash. Pia wewe ingekuwa uko kwako, unatembea tu, alafu mtu anakukujia anaanza kukuuliza maswali, uko na dem, uko na bibi, uko na watoto, bwana ameshikwa, sasa inanihusu aje? Unajua kitu moja, nakwambia mimi nimekuja nikakwambia cooperate tujue vile tutapata. Unajua cooperation? Iko cooperation mimi sitaki. Tafadhali. Mimi sitaki cooperate. Tafadhali tu. Sitaki cooperate na mtu. Unajua kitu moja? Mtu sijui amekuja akaanza kukua kwa mimi. Okay, listen, mimi tu yuzi. Sasa I'm not even Kennedy. Sasa Kennedy, sasa imetoka Kennedy, imekuwa Yuzi. Next sasa kwa nini? Kamanda ama? Nakwambia mimi naitwa Yuzi. Simbona wako pale, ndio wale pale. So director. Nani? Twende tu, tukoperate, tusikizane, tu investigate. Unajua unanizungusha sana. Tunajaribu kupata hawa watoto. Hiyo ndio vitu. Ile maswali unataka kuuliza. Nataka kuuliza. Umewaki na Masai miaka ngapi? Umewaki na Masai miaka ngapi? Nimewaki na Masai miaka. Kujeni? Miaka 6. So you know all the 3 kids vizuri. Si kweli? Umesema wako nyumbani, right?
Uko na uhakika wako nyumbani? Uko na uhakika wako nyumbani? Niko na uhakika. Uko na uhakika wako nyumbani? Kwani wewe uko na uhakika wako huko nyumbani? Kwa nyumbani uko talaa watoto. Hapana. Sheria za Mimi nimekwambia tu uko pale vizuri. Sheria za Sam zitafuatwa. Huko akuingia nguo ovyo ovyo. Sam ni nani kwako? Unaishi wapi wewe kwanza? Sam ni nani kwako? Unaingizanga watu ovyo ovyo kwa boma za wewe. Sam ni je, Sam ni nani kwako? That's my question. Sam. Unajua mimi namuitanga Sami. Kwa nini ni boss wako? Ni boss wangu. But ni nani kwako? That's my question. Si ni boss wangu, kwani usikii? Sasa unajua unanipigia kelele na kuambia tu cooperate vizuri. Sasa sauti yangu kama hii ni kubwa. Tumalize. Unajua tunasumbuana saa hii. Unajua wewe ndio unanisumbua. Wewe ndio umekuja kuanza kunisumbua kwa njia. Sasa nikuulize a very simple question. Si nimekupea details zako? Si nimekupea details zako? Umenipea zenye jina yako najua. Sasa mimi jina yako najua. Picha yako niko nayo. Ama sina picha yako? Uko na picha. Na nikakwambia Sam ni boss wako. Eh. Nikajua magi. Unajua Goja, step by step nikajua watu wote right mimi bwana unajiuliza nimejulia wapi si nimekuuliza ukasema mnafanya investigation sijui watoto mko na sababu ndio maana nimekuuliza unafikiria nimetoa wapi all that information sasa kwenye because nimekufuata na nimekuchunguza sasa umenifuata ukanichunguza so twende pale kwa gari tumalize kesi sasa unajua mnaweza ni nini mnaweza ni kidnap wabe wakuja na badge Leta kama, kama ni badge nataka na kila kitu twende kwa police station na kuna uniform na kama ni pingo mnataka kuniweka mniweke sitoki hapa twende basi tusumbuane madam unajua hiyo ndio kitu acha tukisumbuana alete unajua wewe ndio unanisumbua acha tutasumbuana mimi hata unajua kwanza watoto wako peke yao kwa nyumba nahitaji kwenda kuangalia au watoto ndio tunataka wewe ukuje jioni we want those wewe ukwende kwako kwa bomba jioni ukuje uambiwe ati mtu alikuja amesema apatiwe watoto wako wewe ungetaka sana watoto wako wapatiane kwa watu hata ujui uko na kadi yangu nitolee please mimi mwenyewe naitwa Yuzi sawa nimekuja nikaji introduce kwako sawa nikakwambia twende cooperate twende kwa police station sawa nikakwambia walk freely mimi nakaa nimekuja na pingu freely mimi nakwambia swali ni je nimekuja na pingu umenishika kwanza tuanze hapo unajua sasa hii mkono inauma unajua sishika shikangu hivyo wewe madam unajua na cause drama unnecessary drama drama twende pale kwa gari tumalize story hakuna singi kwa gari yoyote wacha nikujie hapa Unakosa unnecessary drama. Unajua wewe unanisumbua na watoto wa Sami mimi nimewaweka vizuri. Mimi Sami venye amekuwa akiniweka tangu anipee kazi, Kwa hiyo nyumba siwezi hata taka kutoka hapo kwa sababu mimi sijaipata boss kama huyu. Alafu wewe umekuja umechukua mkubwa umesema umemwacha custody. Nani alimpeleka huko custody? I have a question, Nataka kukuuliza. Is this not the Sami I'm talking about? Because sahi, you are causing a necessary drama. Yet, hii kesi tungekuwa tushamaliza madam. Tusisumbuane. Like, hakuna mimi sioni kesi. Tungekuwa tushamaliza hii kesi. Mimi sioni kesi kwa sababu, kama kuna kesi, kama kuna kesi, iende koti. Kama ni polisi wanashikana, wakuje, washike mwenye nafaa ashikwe. Lakini mimi, hainihusu. Uu si Masai. Is this not Sam? Is this not him? Huyu ni Sam. Okay, sasa mimi nimejua. Tuko naye ama tuko naye? Mko naye. Exactly. So twende. Kwani mnajuana aje? Mimi nimekuuliza ni yeye ama si yeye? Mnajuana aje? Ndio maana nakwambia you cooperate uende ujulie story yote pale mbele. Mimi nasema siendi mahali. Jamani, Mr. Bogu hajafika. Wacha mimi nashangaa why you are not cooperating with a very simple thing. Tuende kwa police station. Mimi uongee kila kitu. Uweke kwa wazi. Sisi tuko live. Actually tuko live. Nyamaza niongee. Sijazoea kukuja kusumbuliwa kwa kazi yangu. Na watoto wa Sami hakuna mali wanaenda. Na mimi siwajui. Kwa hivyo nyinyi na hizi manini zenu na hizo magari mnasema mko nazo, muzipande muende kwenye mmetoka. Tuende madam. Cooperate tusisumbuane tafadhali. Una hata ukiimba cooperate sasa itabidi umetoa wimbo ya cooperation. Kwa sababu mimi hiyo nishakwambia mimi sifanyi. Kujeni, unajua sitaki tutumie nguvu na wewe. Tumieni nguvu. Ona wewe ni mtu. Sami amenilisha vizuri, niko na nguvu pia mimi. Tumieni hiyo nguvu tuone. Madam. Madam ni nani? Madam ni Magi. Madam Magi. Bibi ya Sami. Mimi ni Betty. Sasa nikuulize. Si cooperate tu tuende tukushike. Mimi cooperation sina. Tafadhali madam. Kuna cooperation. Cooperate ni very simple. Unajua unanisumbua by the way. Mimi hata niona nasumbua. Unajua ni saa ngapi? Ni saa ngapi sasa hii unanisimamisha nje? Na watoto wako kwa nyumba?
twende tu na roho safi, twende kwa gari tumalize. Unaona venye umenishika hivyo na nguvu, unajua naweza vunjika hiyo nini hapo. Kuna zao, twende pale kwa gari tuongee. Eti kila kitu ni wazi, kila kitu it's recorded. Ni sasa inaweza kuwa record. Mnaweza record na mtupe hiyo nini alafu mimi nipotee. Uko live. Mnataka mniweke kwa gari, msikie mtu alipotea huku. Na watoto unajua wako kwa nyumba. Mimi nimekwambia nimeacha watoto wapi? Have you shown you my ID? Hapana, sijaona ID. Me show you. Kwa simu. Me show you my ID. Mimi hiyo mambo ya nini inanisumbua. This is Sam himself. Huyu ni sijakata? Huyu ni mimi asimi. Huyo ni wewe. Okay. Me show you my ID. Hata onyesha yote. Hiyo simu kwanza rudisha huko. Rudisha. Mimi sitaki. I'm asking a simple question. Simple. You are cooperate na cooperate. Unaona tunasumbuana tafadhali. Unataka kufanya nini? Nauliza, fanya kenye unataka kufanya kwa sababu mimi hakuna mali naenda. Hakuna mali naenda. Na usinishike tena. Kai. Ukinishika tena pia mimi nitakushika. Tajua pia mimi najua kushikana. Hapana. Twende tukoperate nani, madam. Tuelewane, twende. Unajua hata tukizunguka hapa. Twende basi. Nini tunasumbuana? Siendi mahali mimi. What is wrong with you? What is wrong with me? Mimi nakaa kama kuna kitu wrong. Hebu niangalie vizuri. Unajua the moment you run away, it is a shoot to kill them. Ni sawa. Shoot tuone. You know what nakwambia. So wewe mwenyewe hata sijui unateta nini. Tunafaa tuende pale tumalize story. Vitisho, mimi nakwambia vitisho. Utarudi nazo kwenye umetoka. Let us cooperate madam. Tuende ndani, tumalize kesi na tuende nyumbani. Wewe unafanyanga kazi gani? Mimi I'm a DCI myself. Wewe ni DCI? Yeah. Hivi ndio mnataka. So tufanye hivi. Hebu ona nyele ya DCI. Let us do this. Hebu weka hiyo onea. Hiyo. Let us go. Madam. Itabidi mmenibeba. Madam. Itabidi mmenibeba. Madam unajua uko na mchezo. Itabidi mmenibeba. Madam. Itabidi mmenibeba. Twende tu pale tu. Siendi kumali. Kuja. Acha kuje. Twende pale tumalize. Acha kuje. Kuja. Usinishwe. Usifanye unnecessary drama. Unnecessary. Sawa. Unnecessary. Just cooperate. Kwa sababu mimi ni mfanyikazi wa nyumba. Sasa kizungu umeamua sasa ni Unajua naona tunasumbuana. Unajua pia mimi naweza kushika. Madam tunasumbuana. Wewe. Unijui? Si umesema uishi huku? Usijaribu. Wenye wananijua huku wanajua mimi ni mtu wa kukosa. Usijaribu kukosa unnecessary drama. Sawa. Hapana. Hizi kamera zitazimwa na tutakufinya. Zima, finya. Hati mtanifinya? Hizi kamera zitazimwa. Mtafinya nani? Mtafinya nani? Hizi kamera zitazimwa. Mimi naweza kufinya. Tufinyane basi. Hakuna mali naenda. Kama ni kufinyana tufinyane hapa. Tufinyane. Na Mungu wangu. Nimekwambia hadi hao watu wanikujie. Hapa. Wanibebe. Did I introduce myself to you? Sasa kizungu ni nini? Nauliza, nimejitolea ama sijajitolea? Si umejintroduce? Nimekuonyesha ID yangu ama sijakuonyesha? After kuniambia wewe ni Kennedy, question is, tena ni Yuzi, tena ni hii nyingine, hebu sema nyingine yenye umeongezea hapo kwenye tunaongea hapa. Unajua tusisumbuane. Wewe. Tusisumbuane. Usishike hivyo. Wewe si bwanangu. Uachilie. Tusisumbuane. Tusisumbuane. Unajua wewe ndio unanisumbua. Tusisumbuane. Unaona sasa hivi nyume nikasirisha sasa hivi niko hivi. Twende kwa gari. Unajua wewe mwenye ni DCI hauna kazi nyingine, haujui kazi yenye mtu anahitaji kufanya ndio alipwe pesa. Na mimi sasa hivi nimeacha watoto. Samia angeza rudi sasa hivi kwa nyumba. Anipate watoto wako Samia hata arudi yako police station. That is something you not forget. Na ni wewe ulimempeleka police station. Masai. Beti. Unataka kumuita Masai. Ni Samia. Masai yako kwa cell. Sasa. Kwa cell. Kwa sababu yako. Kwa sababu yako. Okay, you even causing a necessary drama. Na hapa watu wakikuja wajue what is happening now, you'll be on the trouble. Wacha wakuje. Sasawa. Wacha wakuje. Twende kwa gari mama. Nani ana kwao? Twende kwa gari. Wenye ana kwao aende. Wewe. Mimi niko na nyumba ya kwenda kushughulikia. Niko na watoto wa kushughulikia. Usinishike madam. Usinishike. Okay, tena. Walk. Nakaa hapa. Nimesema you walk. Nini maneno yote itaishia hapa? Madam. Maneno yote itaishia hapa? Hakuna mali. Madam, cooperate. Unajua ini kunikidnap. Madam, ini kunikidnap. Na mtaniua. Madam. Nimekataa mtaniua. Sitakufa before wakati wangu ufike. Zima kitu. Mr. Babu, kuja. Kuna mali unazima. Hakuna kitu unazima. Simama hapa, weka yote onea, weka yote. Wamekuja kuniua. Wamechukua Sami, wanataka kuchukua watoto. Nimekuoja kuchukua kambuli, nika jintroduce kwako, nikakwambia tuende kwa police station. Custodium unanitakia nini kwa police station? Tunataka tuende mahali Sami yako, utuambie where are the kids. Yeye mwenyewe hakuambia. Si watu ni wake. Sini ametutuma kwako. Alafu sasa simwambie niko naona kwa nyumba. Sini ametutuma kwako. Ama? Kwa nini? Kwanza kwa nini mmeshika Sami na... Okay, unajua makosa ya Sami ni gani? Ni gani? Na sinamana kwa nambuli yote police station ukaambiwe. Mimi siendi police station. Hapana.
Wacha na Mr. Mbugu wa huyo. Wacha akuje hapa nikujie. Wacha nikujie. Simekataa kwenda. Wacha nikujie. Simesema tutumie force. Nikumekuuliza kwa nini mmeshika Sami? The question is, Sami tulimpata na makosa ya kutaka kusacrifice watoto wake na kuwauza. Watoto wake wenye wamezaa. Kitu ingine, bibi yake amekuja kwa nyumba, hajakuja kwa nyumba, si ni kweli? Tukatumwa kwako. We are doing some investigation because alisema watoto wako nyumbani. Tunataka tuchukue watoto wakae mahali safe. Umeona sasa, bibi yake wewe? Swali ni je, bibi yake tulikuwa naye the first time na hey, akapotea. Akapotea. Sasa sawa. Sasa nani kati ya mwenye amepotea na mwenye amepatikana ni nani anakaa ni kama ametoroka asishikwe? Basi tuende pale nani tuongee kila kitu. Mimi sijatoroka, si niko hapa. Tumeenda hapo. Si niko hapa. Tuende basi. Hapana, siendi police station mimi. Unajua huko ndio mnandanga mnageuzia mtu, mnamwekelea tena sijui mmempata na sijui nini. Mimi siendi huko. Mimi umeona kama nimeingia kwa mfuko yako mimi? Niko na nimekuweka pengo. Haujaniweka pengo. Nimekuambia you walk freely, twende. Ndio maana nakwambia freely inamaanisha niko na freedom ya kuamua kama nitatoka hapa ama sitoki hapa. But you know uwezi kataa. Naweza kataa. Mimi naweza kataa. So tuambie watoto wako wapi, tuonyeshe watoto. Endeni mkuja na barua. Basi twende pale. Leteni hizo barua, twende kwa nyumba. Kama hamna barua mimi hakuna mali mnanipeleka. Kama unataka ikuwe vita. Nisaidie hizo pipa. Hakuna mali naenda. Hakuna mali naenda. Tusisumbuane. Madam, simama. Simama madam. Wewe chukua shot. Wewe Masai, simama madam. Usisumbuane. Usisumbuane. Niwache.